Gilgil, watu wachunge. Wera ni Mwagu. Watu wachunge Gilgil. Watu wachunge Gilgil. Watu wajichunge. Kuchunga ama upangwe hivi, unapatiwa hivi. Naambiwa ni unga ngano. Na mafuta mpaka imesiriwa vizuri. Mpaka mafuta. Imesiriwa kabisa. Hadi wanasema hii ni mafuta. Ndio wai. Tuwaheka na horo ni rehe. Lazima mjue kubishi tao. Hii ni mafuta. Unge mwaga iende. Hati ni mafuta. Janako, janako. Yaani wameka ni mafuta. Hiyo ni mafuta gani imesiriwa? Hati ni unga. Hati ni unga ya kupikia chapo. Na hiyo ni kayapa, hati ndio mafuta. Kwa vizuri hapa mafuta nani? Kayapa ndio mafuta. Watu wajichunge. Hii ni kayafa. Hiyo ni shanga. Hati ni mafuta na imesiriwa. Namaanika ni menengai. Mbona makutana ni menengai? Wewe ulinunua ni ya kampuni gani? Menengai.